Kama tulivyokuambia kwenye vichwa vinavyounda habari hizi ni kwamba ajali ya barabarani iliyopelekea mtu mmoja kuaga dunia iliripotiwa asubuhi ya siku ya 3 ya Aprili 16 mwaka 2025 kwenye kata la Ebonjo ya kwanza manispaa ya Baraka Kati mjini Baraka, si mbali na shule la sekondari College Notre Espoir. Tukio liliripotiwa kwenye mida ya saa 1 asubuhi ambako msaidizi wa mwendesha gari mwenye umri wa miaka inayokadiriwa kuwa 20 ndiye alifariki sehemu hiyo. Mkasa ulitokea wakati msaidizi huyo wa mwendesha gari, baada ya kuwa ameongoza mwendesha gari, alitamani kupanda kwenye gari wakati ikiwa inatembea, na ghafla alianguka na tairi ikawa imepita juu yake na kufa papo hapo, kama ilivyoshuhudiwa na raia waliokuwa kwenye sehemu la tukio. Katika ukurasa wa kielimu pa Baraka tu, mkutano kati ya walimu wanaolipwa mishahara yao kupitia shirika la kimaendeleo Caritas na taasisi ya kulipa walimu Dinakope imeonekana kutokuleta suluhu inayotarajiwa kwa walimu wa mkoa wa kielimu wa Kivu Kusini ya pili, ambayo ina makao makuu yake mjini Baraka. Sikiliza masemi ya mwalimu huyu akiojiana na mwenzangu Elocho Mtambo Prince. Kwa kweli journaliste mie naona kama vile hii reunion haitazaa matunda. Sababu gani? Sisi ni walimu ambao tuko muzone yenye iko na vita. Maintenant, sisi wenyewe tuko mu province iko na vita, tunajidone kufundisha wanafunzi bila kulipwa. Alors, pour que si tuonekane kama vile wanafunzi yetu basi kwa disperser muri, na ndio maana tunachukua watoto wetu tuwafundishe bakae kama vile watoto wenye wanasahau kama kuko vita mkongo. Sasa cha ajabu kenye kiko, sisi tunafundisha atulipwi. Hivi ni miezi 3, inaenda miezi 3. Tulishakosa mwezi wa pili tukulipwa, mwezi wa 3 tukulipwa, hizi tunaenda mwezi wa 4 tuko le 15 leo. Na ile 15 benye wanalipwa na bank kunabakia tu siku 5 baanze pewa franka zao. Le 20 sasa sie tungali tunangoa makuta na zingine systeme zenye zieleweki zinakuya. Kwa kweli mie kama vile ile mwalimu mwenye niko na susi ya kufundisha watoto yetu, ole tusiende mu greve juu ya makuta, bangetafuta systeme ya mzuri batulipe makuta tena miezi 3. Ujumbe wangu ni kusema ba chef d'établissement na balimu tukue sude, tusikubali hii. Juu ya nini? Gisi venye tulijidone tufundishe watoto bila kulipwa mishahara. Vile vile bale batu ya nani wa Dinakope venye banatulipa bajisikie kufanya ce qui est possible pour que tulipiwe na sie tujiapeze, mioyo yetu itulie. Juma deni chakuwa mingi, tulishakopa mafranka basi tunangola tu tutalipwa. Sasa hadi hivi atulipe, deni zinaendelea. Sasa tutatumikia deni, watoto watakula nini? Katika ukurasa wa kiusalama ni kwamba mapambano kati ya waasi wa Twirwaneho Gumino na wazalendo yameripotiwa mchana wa siku ya 3 ya Aprili 16 kijijini Mienge, ni ndani ya sekta ya Itombwe tarafani Mwenga. Duru za mahali zaeleza kuwa wazalendo walivamia kambi moja ya mafunzo ya waasi hao kwa malengo ya kuwasambaratisha. Matokeo ya vita hivyo bado haijajulikana, ila tu kuna ripotiwa hali ya wakaazi kuyahama makazi yao na kuelekea maeneo ambako kuna ripotiwa kuwepo na utulivu. Radio Moja. Tukitoka ndani ya tarafa la Fizi tuelekee ndani ya tarafa jirani na jiji la Uvira, ambako wakazi wa groupement ya Katala mjini Uvira wanaomba shirika la Msalaba Mwekundu kuwajia na msaada wa dawa za kuweka ndani ya maji ili kuwa na maji safi. Hilo ni tatizo linalowakabili. Ripoti ya mwenzangu Daniel Fahizi inaangazia zaidi. Shirika la Msalaba Mwekundu Croix Rouge laomba na raia wa mji wa Uvira na wale wa groupement ya Katala kuweza kuwa na wawekea dawa ndani ya maji, hasa wakati huu wa ugonjwa wa kipindupindu unaoendelea kuripotiwa kote Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na ndani ya groupement hiyo ya Katala mjini Uvira. Mkahaji umoja wa groupement ya Katala aliweza kuwasiliana na mtangazaji wako Daniel Faizi na kutaja kuwa wao waendelea kutumia maji ya mtoni yanayokuwa yanajaa uchafu mwingi, hasa wakati huu wa magonjwa ya kipindupindu yanayoendelea kuripotiwa na kusumbua raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na wale wa tarafa la Uvira na ndani ya groupement hiyo ya Katala. Raia huyo aliweza kuthibitisha hayo njiani mwa simu muda mchache uliopita. Tunakunywa sana mai ya mitoni. Tunasi sana ba Croix Rouge batusaidie na dawa. Tubanashwa kwa natutilia mwele mai tunashota mu mabido. Bakwa
banatuletea kwa ile dana sheksa, tunashota mitoni banatutilia kwa juu mai njo uzima ya kila mtu. Huku kwetu tumbu kuluma batoto hata na shipeke bumanyoka kukua bwingi mumatumbu kwa sababu mitoni kuina chafuka sana. Batusaidie sana kabisa bana dawa. Kwa niaba ya Radio Umoja mjini Baraka, mimi ni Daniel Faizi kutoka mjini Uvira. Miezi mbili sasa tangu kudhibitiwa kwa jiji la Bukavu nao wahasi wa M23 AFC kuanzia Aprili 14 mwaka 2025, jiji la Bukavu linapitia hali ngumu kwa viwango vyote kutokana na kufungwa kwa benki na taasisi zingine za kiuchumi. Hali hiyo inasumbua kwa ununuzi wa vizaa vya ndani, hali ambayo baadhi ya wakazi wanasikitikia, huku wakitaja kukabiliana na uhaba wa vizaa muhimu na usalama. Makundi yenye kushikilia silaha yaripotiwa kunyanyasa raia mida ya usiku kwa kupora na kuendesha mauaji, huku viongozi wakionekana kama vile hawajui lolote kuhusu hali hiyo. Maeneo ya vijijini yanaonekana kutengwa na vita kati ya wazalendo na wahasi wa M23. Vituo vya afya viko kwenye mapungufu ya madawa baada ya kuondoka kwa mashirika za kibinadamu, huku sekta ya kielimu ikionekana. Tuelekee ndani ya mkoa jirani wa Kivu Kaskazini na ukurasa wa elimu. Walimu wa tarafa za Ruchuru, Masisi, Nyiragongo na mjini Goma tayari wana miezi 4 bila kulipwa mishahara yao. Hali hiyo ya kutokulipwa mishahara inasababishwa na kumilikiwa kwa jiji la Goma nao wahasi wa M23 AFC, ambako kunapatikana makao ya shirika la kimaendeleo Caritas linalowajibika na kulipa walimu hao. Katika hali hiyo, Eme Mukanda Mbusa, moja kati ya watu mashuhuri tarafani Ruchuru, pia mtetezi wa haki za binadamu, anaomba serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kulipa walimu hao kupitia mfumo wa kutuma pesa kwa mitandao ya mawasiliano. Eme Mukanda Mbusa: imekuwa miezi 4 walimu ndani ya tarafa la Ruchuru na Masisi hata vile Nyiragongo na Goma wengi wao hawajapata mshahara, kwa sababu hawa walikuwa wanapata mshahara yao kupitia shirika la Caritas Goma na wengine walikuwa wanapata pesa kupitia benki. Na kwa leo benki zote Goma na makooperative zilifungwa tangu vita. Vile Caritas Goma nayo kusema ipate pesa ya kulipa walimu imeshindwa kabisa. Ndiyo maana tulikuwa tunahitaji government Kinshasa kuona gisi ya kulipa walimu wetu wa Ruchuru na Masisi kupitia mamezo de telecommunication, yani mobile money, Airtel money, M-Pesa, Orange money. Inawezekana na ni rapide et fiable, kwa sababu imekuwa miezi 4 walimu hawalipwe, na walimu wengi wanakuwa wapangai, wanauza chakula kwa soko, wanakuwa na shida mingi za kutokana na kutumikisha pesa. Ndiyo maana tulikuwa tunaomba government Kinshasa ifanye nguvu yote iwezekanavyo iweze kulipa hawa walimu pesa yao kupitia M-Pesa, Airtel money wala Orange money. Na kama hiyo itawashinda, kila shule inapasha kukuwa na namba ya simu, pesa ya walimu wote inatumiwa hapo. Hiyo itawarahisisha kupata pesa yao haraka iwezekanavyo. Vile Eme Mukanda Musa anaomba wanafunzi wa darasa la 8 na la 4 shule za sekondari wapate nafasi ya kufaidishwa ili mitihani yote waifanye kwa bure. Na vinginevyo hata kunakuwa wanafunzi wengi wa shule za prive ambao leo wazazi hawaweze kulipa kwa sababu ya kutokana na shida za vita. Wakati M23 inaingia Goma na Bukavu, vitu nyingi, biashara imeharibika, na gisi ya poti Goma na Kavumu imefungwa, biashara imeharibika, watu wanaishi ndani ya umaskini. Government iangalie vile kusaidia wanafunzi wa eleve finalist ambao wangelipa frais de participation ya examen d'etat, waweze kuwasaidia waweze kutosha hiyo frais, kwa sababu wazazi wambakia ndani ya umaskini. Na ambao tunasisitiza sana ni kusema mshahara ya walimu iwafikie kupitia simu zao. Hiyo government itumike. Tubaki tu sehemu hiyo pa Butembo. Faini zisizoaminika zenye kuendeshwa na ma-OPG kwa njia isiyo halali ni njia mojawapo ya kuchafua picha ya nchi. Hilo ni sikitiko lake John Kameta, mwenyekiti wa shirika la raia Force Vive tawi ya manispaa ya Bulengera mjini Butembo ni mkoani Kivu Kaskazini. John Kameta amesema kuwa ikiwa hali hiyo haitobadilika, ataweka hadharani akiwa na vidhibitisho tosha kwa hali hiyo mbaya ya baadhi ya ma-OPG. John Kameta, masemi yake yalichukuliwa kupitia njia ya simu.
kunakuwa wakati wana exagere, wakati wana fixe maamande, unakuta wanasema amande itakuwa ya $500, amande itakuwa ya $1000, amande itakuwa sijui ya 500,000 francs. Societe civile imependa kukumbusha wale ambao wanakuwa na hiyo kazi ya kusikiliza wakaaji wakati wanakuwa na shida kati yao, ya kama amande zinakuwa fixe kufatana na sheria gisi inasema. Amande hazikuwe fixe paske mtu alelamuka mwake anasikia njala na anatia monta ambayo anataka, meusi amande zinalipwa ku niveau ya bank. Sisi kama shirika la raia tunaprofite kuita wale ambao wanakuwa charge na kutrashe ma problem ya kama wakaaji sio shamba yao kusema watakuwa na watrakase, watakuwa na walipisha mamonta ambazo haziko repris par sheria fulani. Hizo maamande exorbitante zikaendelea mu maeneo fulani fulani ya Bulengera. Sisi kama shirika la raia tutaweza kudenoncer avec de preuves à l'appui wale watu ambao wanaendelea. Tumalizie habari zetu hizi tukiwa tu pa Butembo na ukurasa wa usalama, ambako mwili usiokuwa na uhai wa mtu mmoja mwenye kukadiriwa kuwa na miaka 30 uliokotwa kwenye kata la Rwenda, mtaa wa Kahondo, manispa ya Bulengera mjini Butembo, mkoani Kivu Kaskazini. Tukio ambalo limeripotiwa mapema asubuhi ya siku ya 3 Aprili 16 mwaka 2025. John Kameta Paluku, mwenyekiti wa shirika la raia tawi ya manispa ya Bulengera, ametoa wito kwa viongozi kuchukua mbinu zingine za usalama na pia kuendeshwa kwa uchunguzi ili walioendesha kitendo hicho waweze kugundulika. Kunako rope moja ya Mselile Kahondo quartier Matinde, leo asubuhi kuliweza kuonekana mwili usiokuwa na uhai, na wakati mtu anaangalia mwili ni mtu ambaye aliweza kupigwa, aliweza kujeruhiwa na watu wasiojulikana. Tunasema pole za rambirambi kwa jamaa ya huyo garso ambaye amepoteza maisha yake, na tunaita waongozi waweze kukamata ma strategie za kusekirize population na mali yao, paske kunako komine mabandia wanatutatiza, mabandia wanapora mali ya wakaaji, na tunawaita vile waweze kufanya maankete kusudi tuweze kujua ni nani aliweza kufanya hiyo kitendo kibaya, na hii fois ataweza kunaswa, waweze kumpeleka kunako mahakamani kusudi aweze kujibia kwa sheria nini ilimsukuma fanye kitendo kibaya kama hichi. Na tunaita population ya mkomine ya Bulengera vraiment tuweze kuwa makini na tukue sude vile tuendelee kukolabore na wale ambao wanatuongoza.